UNFPA imejikita katika kuhakikisha kwamba wakunga tulionao, tunapata wakunga wataalamu, lakini pia wanapata vifaa ambavyo vinaweza vikawasaidia kuwasaidia kina mama wanapokuja wakati wa kujifungua. UNFPA imejenga vituo vya afya, lakini si tu vituo vya afya, hasa kwenye wodi hizi za maternity kwa ajili ya kuwasaidia kina mama kujifungua, lakini na wodi za upasuaji pia. Kwa hiyo wakunga wanapata elimu ya kutosha. Tumekuwa tukiangalia hata mitaala yetu ikoje, ili tuweze kuwasaidia hawa wakunga waweze kutoka wameiva na waweze kutoa huduma ambayo ni bora. Lakini si tu katika kujenga mawodi ya upasuaji pamoja na ya kuzalishia, UNFPA pia imeendelea kununua vifaa mbalimbali vya kuwasaidia kina mama, lakini vile vile vya kuwasaidia pia wakunga na kurahisisha kazi zao. Na tunaona hatukuishia tu hapo, wameendelea pia kupata elimu stahiki ya kuweza kuwasaidia kuangalia ni namna gani wanazuia changamoto au complications ambazo zinaweza kupatikana mama anapokuwa amekwenda kujifungua.